Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Tunasoma Nehemia sura ya 4 mpaka sura ya 7. Wakati wanaendelea kujenga ukuta, Nehemia pamoja na wenzie, Sanbalati na Tobia wakawa wanaleta vipingamizi, kwa sababu walikuwa waamini kwamba hao watu wanaweza kaujenga ukuta. Kuna wakati huyu Sanbalati na Tobia wakaleta vikwazo ili hao watu waingie kwenye vita. Ila Nehemia akajipanga pamoja na watu wake, wakawa wanajenga huku wameshikilia silaha. Yaani mkono mmoja wanajenga, mkono mmoja wameshikilia silaha. Manake nia yao Sanbalati pamoja na Tobia ni kuzuia ili wale watu wasiendelee kujenga ule ukuta wa Yerusalemu. Lakini baadaye wakafanikiwa kujenga ule ukuta pamoja na malango ya Yerusalemu. Ni nini ambacho tunajifunza siku ya leo? Unapoanza kutembea kwenye kusudi lako, vikwazo huwa vinatokea. Vipingamizi huwa vinatokea. Na unaweza ukakuta watu wanaoleta vipingamizi au vikwazo ni watu wa karibu yako, ama ni ndugu zako, ama ni marafiki. Hilo lisikuvunje moyo, kwa sababu kukamilisha kusudi ni mpango wa Mungu. Na ambaye analeta vikwazo ni Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi hawezi kunyamaza kimya akiona wewe tayari umejitambua na umeanza kutembea kwenye kusudi la kuumbwa kwako. Hivyo basi unatakiwa umuombe Roho Mtakatifu akusaidie hatua kwa hatua. Vinapoibuka vikwazo, yeye atakupa njia ili uweze kuvishinda hivyo vikwazo. Hutakiwi kukata tamaa, hutakiwi kuogopa, hutakiwi kuishia njiani. Hakikisha kwamba unasonga mbele mpaka ukamilishe lile kusudi la kuumbwa kwako. Unapokamilisha kusudi la kuumbwa kwako, ndio hapo unaanza kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Unaanza kuona maisha yana maana, unaanza kuyafurahia maisha, unaanza kuwa na amani pamoja na utulivu. Maombi ya siku ya leo, mwambie Baba yangu wa mbinguni na kushukuru kwa neno lako. Naomba unisaidie ili niweze kutembea sawa sawa katika kusudi langu. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.